Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laknasur. Niko chama hapa katika kituo cha watoto yatima. Tumekuja kuleta ile sadaka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya vijana hawa. Alhamdulillah. Na tayari tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kuikabidhi. Lillahi rabbil alamin. Shukran. Alhamdulillah. Na tayari hapa niko ndani ya chumba cha darasa.